Ni kwamba wakazi wa kaunti ya Samburu wameelezea kupitia changamoto nyingi wakisaka hati za umiliki wa ardhi. Wakazi hao wameibua tetesi za mlungula kugubika mchakato huo. Haya yamejiri katika hafla ya kutoa hati za umiliki wa ardhi kwa wakazi katika uga wa michezo wa Kenyatta mjini Maralal. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi. Ni mamia ya wakazi wa kaunti ya Samburu waliofika katika uga wa michezo wa Kenyatta mjini Maralal kupokea hati za umiliki wa ardhi kutoka kwa tume ya ardhi nchini NLC. Wakazi wameibua tetesi za mchakato wa kusaka vyeti hivyo kukumbwa na udanganyifu. Ukitoka hapo ufuatilie document yako yako na rules za kipi hadi kwa kaunti ya Nairobi, lazima ubebe bahasha mbili. Bahasha moja kuangalia komishona au ile mtu yote anasimamia allotment letter upate title deed, na ofisi nyingine, bahasha nyingine inatoka hapa kwa komishona. Hata hivyo, kamishna wa tume ya ardhi nchini ya NLC ameonya Wakenya dhidi ya kuendeleza kadhia hiyo na kuwataka kuripoti visa kama hivyo. Bahasha ilikuwa mambo ya zamani pengine. Kwa saa hii, hata bosi wetu, His Excellency President Samoei Ruto, amesema mtu yeyote atacheza na mali ya umma hataweza kuvumilia. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye ataitisha bahasha, unapiga ripoti. Na kuna law enforcers, na tutahakikisha kwamba hakuna kitu hata moja kinafanyika. Hakuna mtu atalipisha pesa kwa sababu unakuja kuchukua allotment yako. Wakazi zaidi ya 2000 wamepokezwa vyeti hivyo wakielezea hatua hiyo kama ya kuwafuta machozi. Sasa kama familia hatuna hofu na hatuwezi tukajiona kama sisi si wenyeji. Sababu wakati mwingine kama umeketi mahali na mtu mwingine anakuja unaambiwa wewe ni squatter uweze ukaondoka. Kwa hivyo hii inatupatia thibitisho kwamba tupo nyumbani na kwamba sasa sisi ni wenyeji kamili na ardhi hiyo tumepewa na serikali kwa miaka 99. Viongozi kaunti hii wametoa hakikisho kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kutoa hati miliki kamili ya ardhi kwa wakazi. Nikiwa vice chairman wa lands kwa senate, kuhakikishia kwamba the ministry of lands wako tayari kutusaidia, kwa sababu tayari wametusaidia kwa waivers ile sisi amesema, na pia wako tayari kutusaidia kutuletea sisi titles hapa Maralal tukipata registra. Ni kama tutaendelea so kwetu kama huko na kitu na Mungu amekusaidia na national government wamekulipia kila kitu, land commission wamelete, umepata at least kitu ambaye ni kama two times because allotment zile zilikatatu nikaboko back and get up. Tunasema kwanza asante. Wengi wa wakazi wa mji huu walikuwa hawana vyeti hivyo, hivyo kutolewa kwa vyeti hivyo kunaniwiwa kurahisisha mchakato wao kupata hati miliki ya ardhi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.